Ah, karibu sana Mathe, mambo. Nimekaribia poa sana. Hii ndio alichagua. Haya, hebu acha nione. Alisema anafanya computer science? Anafanya computer. Computer nini? Oh, so bei ya hii ni 53,000. Angalia huyu. Unataka kuniibia? Imea kuongea Mathe. Duka haina watu, unaniuzia hiyo pesa yote. Mama, usitete sasa. Nimea kuongea bana. Sitaki ya kuongea, nipe ya kuandika. Kama hiyo ndio ya kuongea, wacha ikae. Kuna ngapi mkono? Unataka kutoa ngapi kwa hiyo? Niko na 500. Niko na 500. Aya, acha hii simu hizi mnunua 500 Mathe. Ngoja, wacha nikuulize. Ni mpya? Hapana. Hii laptop ni mpya? Si mpya, ni inaitwa refurbished. Sasa unatumia majina kubwa kubwa ni uli confuse, si ndio? Nafikiria sijui kisungu. Wanatumia, tunakuja, tunatengeneza, tunaripea vitu zilikuwa zimeharibika. Ufa wanatumia. Iko na vitu imeharibika, si ndio? Sisemi ni mbaya, tunasema tumereplace vitu zilikuwa zimeharibika. Ngoja nimpigie. Boy! Boy, ulisema ila kutoka ndio hiyo ulitaka? Ila kutoka? Si ile kitu uliniambia unataka kununuliwa? Uliniambia ni ya pesa ngapi? Boy, unajua siwezi nunua hiyo pesa yote. Siwezi nunua. Hata mahari yangu haikufika hiyo pesa. Anaitisa sule. Sasa, nitakununulia calculator uende ukatumie. Hii pesa yote hii haiwezekani. Utatumia calculator, wewe unajua vile itafanya kazi. Haizi tumia calculator. Atatumia calculator. Kuja Mathe tuongee. Your mom.